Habari, karibu tena Sultrend Channel, mabingwa wa ufundishaji wa nguo aina zote. Leo tutajifunza shati. Kipindi cha nyuma tuliona shati ambayo ni kwa wale beginners, kwa wale ambao hawajaanza kushona shati. Lakini leo tutajifunza shati ambayo ina utofauti kidogo na ile ya shati ya kipindi cha nyuma. Leo tutajifunza shati ambayo ina vishikizo vya ndani, kola yake imesimama. Kafu yake ni ya ile double cuff ya V. Halafu tutajifunza pia namna gani tufanye finishing bila kuweka overlock. Kwa hiyo uliona, kama uliona shati ya kipindi cha nyuma tuliweka overlock, lakini ya leo tutashona mwanzo mwisho bila kuweka overlock, lakini itakuwa na finishing ya ndani na nje vizuri. Tutafanya finishing kwa nyuzi za kushona. Kwa hiyo kaa na sisi ujifunze namna ya kudetail nguo, namna ya kutengeneza finishing nzuri kwenye nguo. Hapa ni Sultrend Channel. Usisahau pia ku like, comment na kusubscribe ili unakuwa wa kwanza kupata mafunzo haya tunayokuwa tunaweka kila siku. Mimi ni mwalimu wako Imani Amos. Karibu tuende pamoja. Sasa leo sasa tunaendelea na shati yetu. Process ni zile zile. Nafikiri tumefanya hiki kitu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tutaenda haraka haraka kidogo. Sawa? Process ni zile zile. Chapstick utaenda kukata chap chap kidogo. Yule ambaye amesahau pia sio mbaya ukijikumbukishia. Tuanze tu basi. Tutapiga mstari hapa inchi 2 kama kawaida. Inchi 2 yetu hapa. Tutapima urefu wetu hapa, urefu 26. Hapa tutapiga mstari kwa ajili ya button standi au bracket za buttons. Hapa tutaweka bracket zetu inchi 1. Sawa. Tutapima bega hapa. Bega letu tunalianzia hapa kwenye huu mstari wa pili kutoka huku. Bega mteja wetu ana bega la 15. Sawa. Tutashuka inchi 5.5 kwa sababu mteja wetu huyu bana ana umbo dogo. Kifua ana 34. Kama nilivyowaambia hapo mwanzo kwamba ukiwa una uhakika na vipimo vyako unaongeza nusu, ila kama huna uhakika navyo unaongeza inchi 1. Body pia ana 34, unaongeza nusu. Unachora mstari wako wa kifua hapo. Sasa kutoka mwisho paka hapa kwenye kifua, tunaangalia katikati ni wapi. Katikati ni hapa. Hapa sasa ndo tunapima tumbo letu. Tumbo ana 30. 30 ukigawa kwa 4, nafikiri watu wamejasahau. Kifua tunagawa kwa 4, tumbo tunagawa kwa 4, hips tunagawa kwa 4, bega tunagawa kwa 2. Hamjasahau bila shaka. Kwa hiyo hapa naenda haraka haraka. 30 ukigawa kwa 4 unapata 7.5. Unaongeza nusu. Rula yetu kama nilivyowaambia kwa ajili ya shape hii hapa ipo kabisa. Tuta shape namna hii. Tuta shape namna hii. Baada ya shape tuta kuja kutengeneza kwapa. Kuna mtu mmoja alicomment pale, niliona comment yake anasema namna ya kupima kwapa. Sasa tukamjibu, kwapa huwa hatupimi, tuna shape. Sasa kwapa tunalipataje? Tumepima bega. Yule mtu sasa ambaye aliuliza swali, naomba awe makini hapa, namna gani tunapata kwapa letu. Sasa unapima bega. Bega ni hili hapa 17. Unaangalia huyu mtu ana kifua ngapi? Huyu mtu ana kifua kidogo. Kwa hiyo tunashuka 5.5 kwa ajili ya kwapa. Sawa?
tano na nusu kwa ajili ya kwapa. Kama mtu angekuwa na kifua kikubwa tungeshuka 6 au 6 na nusu mpaka 7 mpaka 8, inategemea na kifua na bega la mtu. Hiyo ndivyo namna ambavyo tunapata kwapa. Sasa ukishamaliza kushuka hii 5 na nusu, hapo ulipoishia bega unanyosha mstari wako hapo. Ukishanyosha mstari wako unaingia ndani inchi moja. Sawa? Ukishaingia ndani una shape sasa. Ukisha shape hapo ndo unakuwa umepata kwapa lako. Shingo unaweka inchi 2.5 kwa inchi 3 kasoro. Kwa kawaida shingo la mtu mkubwa ni inchi 3 kwa inchi 3. Lakini hii ni vipimo vidogo, tunaweka inchi 2.5 kwa inchi 3 kasoro. Unapima ile mlalo wa bega, na huu mlalo wa bega nishawaambia always mtu hajanyoka hivi. Mtu ana bega limelala kidogo. Kwa hiyo ndo maana tunashuka hizi inchi 2 kwa ajili ya huu mlalo wa bega. Bila shaka hapa vitambaa vya mbele tunakuwa tumemaliza. Hapa ni kifua, hapa ni tumbo, hapa ni body, hapa ni bega. Hii ndo kwapa yetu sasa. Yule ambaye aliuliza swali bila shaka atakuwa amejibiwa hapa namna gani kwapa tunalipata. Sasa hii ni placket. Plackets. Vitambaa vya mbele tunakuwa tumemaliza sasa. Kama una swali weka comment yako hapo, na imani next time tutakujibia swali lako na utaelewa. Nataka wote wawe mafundi. Yaani nataka mali nchi nzima ya Tanzania wote tuwe mafundi. Wote tujishonee nguo, tupendeze, tuingie mtaani, tujistiri. Kumbuka hata vitabu vyetu vya dini vinasema Mungu aliwaumba, Mungu aliwaumba Adam na Hawa. Sasa wakati anaumba Adam na Hawa walikuwa ni uchi. Sasa fundi wa kwanza kabisa, fundi nguo wa kwanza kabisa alikuwa ni Mungu. Baada ya Adam kuasi pale, akatengenezea yale mavazi ya majani wakajifunika sehemu zao. Kwa hiyo ukiangalia pale sisi tunafanya kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo natamani nchi nzima wawe mafundi. Sasa baada ya kumaliza hivyo tunakata sasa. Angalia anapokata, hivi ndivyo unapotakiwa kukata. Angalia anavokata vizuri. Nimesahau kitu kimoja hapa. Kwa hiyo kwa sababu ni la kuchomekea hapa, unatoa inchi 2 alafu unatengeneza round. Kwa hiyo hapa tutaweka alama. Hivi ndio vitambaa vyetu vya mbele. Baada ya kumaliza hapo tutaweka alama ya kutujulisha nje ni wapi na ndani ni wapi. Kishamaliza tutaweka